even at this particular time, God is good. Na hakuna mwingine aliye kama Bwana wetu Mwenyezi Mungu. Na ndiye ametupa nguvu siku ya leo ili tuweze kusimama hapa. I've seen my sisters. They are not my sisters in love. Hallelujah. They are not my sisters in law. I was even being tempted. Wakati hello? Wakati ili tuliitwa, wewe umenipatia gani? Sawa. Hata wakati wameitwa. Wakati wameitwa sisters. Mom would always tell me ona kuwe mwetu akwa. So I was being tempted to come over tuweze kusimama pamoja. Lakini kwa sababu tunafuata the law, kitu inaitwa the law, tukaweza kusubiri. So our dad was our dad in love. God is good. And all the time he was our dad in love. See your father in law. Kwetu sisi wawili tulipoingia katika hii boma, tunashukuru Mungu ya kwamba zile miaka tumeishi na baba yetu, jina daughters in law never existed. To him we are daughters in love. So the phrase daughter in law never existed in his vocabulary. He was and will remain a grandfather to our children. They learned a lot of values from him, such as the love for education, good morals, and to be God-fearing. In our hearts, Dad, you have left a space no one can ever or will ever fill. You brought so much joy to our families, more than anyone else. We honor you for many reasons, ambazo atuwezi kutanja kwa sasa, because of the time. We celebrate you, and we thank you. Our gratitude to you is endless, Father. Our world grew dimmer on that fateful day when you left. Your memory still shines brightest in our darkness hours, guiding us with wisdom and love. Rest in peace, Father. Dance with angels. Teresia. Fidelia. God is good. And all the time. On my own behalf. That is for us, the two of us. But on my own behalf, when I got married in this family, as Teresia, Dad loved me until he attracted a lot of jealousy from my daughters in love. Come on, the way, Bawe. Ongama. Niwene, she's my sister and I love her. At one point, she said, Mami na tata mwia nyinya mwende ute tumbe. They loved me so much. Until she felt jealous, but I love her so much. She was expressing her feeling to our parents that they loved me almost more than her. Are we together? But that is not the reason. She loved all of us. Alikuwa awapewi nyama every time I visited this home. Mami, you can attest to that. Daabika na siana u boine yowawe. Lazima buzi. Niko, where are you? You know that. Ata ineza chukuliwa pale kwako. Na tuchinjiwe na family yangu, but you could share together as brothers and sisters. So to me, Dad, I have lost a father. When I got married, my brother is around here. My brother, where are you? And my sister, naomba msimame, baba alisema, siendi kuishi peke yangu na mume wangu, kenangu. He said we must live together in the same house, kwa sababu sisi aliona ni watoto wandogo, aweze kutulea. And as he alikaendelea kutulea na mawaidha mazuri sana. Na when we became of age, naomba mketi.
alikuwa nikitoka kule nimetoka nikichelewa. Nyinyi muende, weva. Kenango, weva. Katoto kakakua. Nako kanaulizwa, naku muende, weva. So he was a very concerned father. Akupenda watu wachelewe. He was a timekeeper. Very good timekeeper. Anataka uwe mwanamke yule wa mbuzi. Na uwe mbaba ambaye ni baba ni present father. God is good. And all the time, if I were to speak about my father in love, who is lying here? Naeza zungumza hii siku yote, na niandike volumes and volumes. Every time, he treasured traveling with me. Tunapanda matatu wa dhosi. Na tukikuja na kuja kinipatia the geography of that area. Na tukifika hapa, my mama naambiwa, ndiye kwenda nyinyi muenda kiwa na angu. Niwa mami. And then niwe, those days kulikuwa na stove. Ataki ninukiwe na hiyo moshi. God is good? All the time. How many of us have such a father? Ambapo umeketi. Jinani anababa ambaye anajali watoto wa. Daughters in law. Si wale wamezaliwa kwake. Kila mtoto wangu akizaliwa, kama yule amesimama hapa, Mweli akizaliwa, my dad was the first one to visit me in the hospital. Wangapi wametelewa na umetembelewa na, even before Kinango arrived. Kinango, your father alikuwa anakutangulia. Anakuja kuona mtoto mwenye amezaliwa na anaitwa nani. Nikipata Mwende, father is there. He's the first one to arrive. Nikipata Nguta, akaingia Ngolia, nyinyi muende kana kake tawata. Keta wanguta. The doctor has come. My father has come. Na akatract nurses from that hospital jama. Watu waka crowned. I'm very proud of my dad who is lying here. Who is lying here. As I came for him the last time, nakumbuka he was a very prayerful man. When he got sick, 2020, angelala kabla njaomba. Mom can attest that. Madhau, you can attest that. Hata nikimuacha niende kwangu atasema, mami ataniita. Chukua simu muombe na mbamba yako kabla njalala. Ni wazee wangapi wa hiyo umri wanaomba kwa wakati huu? Sini wa mama ndiyo uomba? God is good. He would refuse to eat. Na wakati nimekunja ananiambia, eh, the one way ninyamu ende wa wale huo. And sometimes, ninge mdanganya ndia kule. Si mimi nimepika ni mama toto. Tuko pamoja. Ama ni mama amepika. Na mwambi, eh, ni mimi nimepika. Eh, the one who with the wolf, ningo ya. Na you do eat. Finally, when I got him here, we have a pillar in this family. We have a pillar in this family. Tambi wewawe. Kitambi ongama. Just stand up, my sister. Stand up. I may not be overemphasizing. Am I exaggerating? Hata kama dad amelala hapa, I know, mom, there is no gap. Mami, why no gap? Madam, I will not talk any other time. Naeza ongea mwaka. Lady is an iron lady. An iron lady. Apigiwe makofi. I call a spoon and a spender, spade. Tuko pamoja. She's not a proud woman. But because God has blessed her, hakuna wakati atatutoanisha. Akisikia ndani ni mgonjwa, atakimbia mbio sana. Wido, hata kama sisi hatuna. Hallelujah. So, kitambi, may God bless you. Amen. And you are abundantly. Amen. And you be a good role model. Not only to our family, but to the rest of the community. Be blessed. Na nikimalizia, when she sent me, akaniambia ninyamu ende madangali, enda ulete tata nyumbani. And I came. Dad aliniambia, ninyamu ende, biwa muyo, ya woka kunduku, umbita, Father, I feel so good. So the word Father, I treasure that name and it remains in me, in life and in death. He was a proud grandfather of our, not only my children, but all the children we have here. Idheo? No, so be ilovi. No, so me, the Tuana Nessa.
na musombe yenyinya wanyu kitambi and the rest muko na kazi ya kufanya tukiwa pamoja musombe yenyinya wa nyinya wanyu. God is good and all the time. Dad, in life and death, do you? May your soul rest in peace. Let us say amen. Amen. Dad, in life and death, do you? May your soul rest in peace. Let us say amen.